now appreciate even more the efforts you're making towards affordable housing. Hawa wapangaji wengi hawangetaka kuishi hapo kwa maji, kulipa 2,000, 3,000. We appreciate the need for that affordable housing in Nairobi, and we support you and we'll work with you together to make sure that is done. Your Excellency, Mheshimiwa Jalas has mentioned Nairobi Dam. Of course, tumetuma warma pia wangalia because we might need to evacuate further. We've evacuated today in Kangemi Dam just to prevent a crisis like what we've seen in Maimahiu. We may need to evacuate. And Your Excellency, we may need to consider again what we do with our schools. Tunafurahi ya kwamba katika zile kambi zote zilikuwa 30, saizi zimebaki 10 ambazo ziko Nairobi. Watu wetu wanapata chakula kila siku kutoka ile zile jikoni ambazo ulizindua za dish na county. Wanapata chakula moto, lunch, wanapata dinner, na hatutaki wakae hapo milele. Your Excellency, we want to see that resettlement over there is going on. Allow me just to recognize one category of workers, Your Excellency, who if they were not working in Nairobi, the effects of these rains would have been worse. Your Excellency, tuko na vijana 3,500 wa Green Army who every day are unclogging our drainages, unclogging our ile uchafu ambayo iko kwa mabarabara. Kama tungekuwa na Green Army, it would have been much worse. It would have been much worse. In fact, last year wakati wa El Nino ambayo ilikuwa ya kawaida kwa barabara, hakukufurika Nairobi. It's just that this time the sheer quantity has made the rivers swell, and that is why we have the problems along the river areas, and those are along the slum areas. Jameni, watu wa Nairobi, tunawaomba tusirudi pahali ambapo tumetoka na pahali ambapo manyumba zetu zimebebwa na maji. We are organizing, we are working with the president and the government to make sure we resettle you. Nikimalizia, Your Excellency, baba yangu anaitwa Francis Atuoli. Juzi nilimuona kwa kanisa. Normally we have a service on the last Sunday of April. Na hiyo service huwa ni inafanywa kule St. Joseph's, a church with rich history. I explained that history last year. Unfortunately, I couldn't join wafanyikazi kwa sababu tulikuwa office of the president under the chairmanship of head of public service in a long meeting addressing the crisis or rather the challenges we are in. Lakini Papa Francis Atuoli, niliona ukisema unasikia uchungu. Ulisema unasikia uchungu sana ukiona mtoto wako governor akipigwa ama akitajwa. Ningependa kukuambia papa, usisikie uchungu, ni kawaida. Ni siasa. Na hiyo siasa huendelea, sisi ni viongozi. Ile kazi ambayo tunafanya Nairobi, kuna watu ambao wanataka tupoteze focus. Hatutapoteza focus. We know what needs to be done. We know the progress we are making. So usisikie uchungu. Unajua hata mimi nasikia uchungu nikiona wewe ukipigwa. Na nimeona umeanza kuchokozwa. Lakini usife moyo pia wewe papa. Wale wametumwa kunichokoza pia ndio wametumwa wale wanakuchokoza. Na itaisha. Hiyo ni siasa ya kawaida, itaisha. Stand strong, stand firm. You're the leader of the trade union movement, not just in Kenya but in Africa. You must be respected. Francis Atuoli apatiwe heshima yake kama kiongozi wa wafanyikazi katika sio tu Kenya lakini katika bara la Afrika. Na pia wafanyikazi wetu wasitumiwe vibaya. Papa Atuoli, unajua nimekuwa patron wa private security workers. Niliwapeleka State House and Your Excellency, the other day we were with them at Uhuru Park. They're asking, asanteni, they're asking, tulieni, wanauliza pia waje kuona. There are 1.3 million of them in the country. Wale maaskari wetu walikuwa zamani wanaitwa watchmen, sikuizi wanaitwa private security workers, officers. Integrate the workers in the security sector to our security infrastructure, we'll have a safer country. Ni wako zaidi ya nyumba 10, hao ni nyumba zote. In Nairobi we have more than 450,000 of them guarding several installations. So tumesema mzee Atuoli, don't worry, na usinisikilie uchungu, ni kawaida. Sisi upigwa kila siku, wanasema nyanyako ni mchawi, wanasema sijui ulifanya nini. There will always be something. Even if you do the right thing, people will always speak. But the president told me one day, if you're ukiuza ice cream na hata uuze bure,
ndo watu watakupiga, lakini kama kiongozi there will always be an opinion about what you do. So we thank you wafanyikazi wetu, tuko na nyinyi. Tunaomba madaktari wetu, jameni, turudi kwa meza tumalize mazungumzo yetu ili turudi kutibu watu wetu, sana sana sasa ambapo tuko na jangwa hili la mafuriko na la mvua. We need all our doctors. Na shukuru madaktari wa Nairobi walirudi wengi wao, around 80% are back there. Wale ambao wako nje, tafadhali, hakuna jambo ambalo haliwezi tatuliwa, tuweze kurudi. Mungu awabariki, tunawapenda, asanteni sana. Asante sana Governor Nairobi na viongozi wa Nairobi pia walionena machache. Kwa heshima Mheshimiwa